Habari ya sai? Ah, salama. Kuko kuna pub moja pande ile kule. Lakini kwa saidi hapa iko na restaurant. Sasa nimeforget kidogo madhe. Ah, napafahamu. Na unateremka na barabara? Yes. Ukashuka nayo? Yes. Ukashuka nayo? Yes. Ukashuka nayo? Okay. Mpaka bondeni pale. Naam. Ama kuna njia ya huku. Unaona ukipandisha chikirima? Ukipandisha nayo, dada, naomba usinisogeree. Mke wangu, nilikuwa namuelekeza kwa mwenyekiti. Kwa hiyo nikaona ya unaweza kutumia njia hii. Papa Day? Ya, sawa. Hapa ndo msikitini, wewe. Hapa ndo msikitini. Ndio nilikuwa na wahi ibada hiyo. Ibada gani? Ibada ya kukumbatia makale ambayo hujui ya Kichina, ya Kikorea wala ya Kijapani. Umekalia kwa kukumbatia ndo ibada hiyo. Sasa wewe, nenda msikitini. Utanitambua leo nyumbani. Kuna jengo.